wanasema ndio mateso yake lazani magonjwa, lakini tunakemea magonjwa. Ninasema kuna magonjwa katika familia yenu, nimekuja kama nabii kuleta solution ya maisha yako. Ninakwambia lile unaona ni ngumu, leo hii Bwana ako tayari na atakutendea. Leo itakuwa kana kwamba ni ndoto, lakini atakuwa ametenda. Nasema maibu yondoke, maibu yondoke, maibu yondoke. Bwana kamwambia Joshua, enenda ukawaambie, leo hii maibu inaondoka, maibu yondoke kwa maisha yako. Maibu ya kufungiwa nyumba, utafungiwa mpaka lini? Wakati watu wanainuliwa, hakuna mtu aliyekutana na Jehova akaachwa akiwa na shida. Wewe uliyekuja mahali hapa na shida ya kufungiwa nyumba, hiyo shida ikuondoke, hiyo shida ikuondoke usiku wa leo. Jehova ameniambia siku ya leo, enda waambie watoto wangu hawatalia siku nyingine, hawatabeka siku nyingine. Umekuwa kwa mtihani siku mingi, sasa hivi hakuna mtihani, sasa ni matokeo ipatikane. Nasema ni matokeo ipatikane, ni matokeo ipatikane. Hata kama umekuwa na mtihani, lakini Bwana ameiondoa. Anajua ya kwamba mtu akimaliza mtihani huwa anasonga darasa lingine. Na leo niko mahali hapa, haijalishi mtihani imekuwa ngumu, lakini Jehova mairitima anasema siku ya leo hiyo mtihani imeondoka. Tunaenda to another glory, tunaingia to another glory. Wapinge wasipinge utaingia, waseme wasiseme utaingia, waseme wasiseme utaingia. Chochote Bwana amebariki, hakuna mtu akikulaani. Chochote kimekufa na Jehova, hakuna mtu atakulaani. Hata wakurushie pepo ya kifo, kifo iwezi kukukamata, maana wewe ni mteuliwa. Ninaongea na wateuliwa wa Jehova, wale Bwana ameweka moyoni. Haijalishi mtapigwa vita, hata marafiki wa kuinukia, Jehova atakuwa na wewe. Bwana atasimama na wewe, Jehova anasimama na wewe. Leo Jehova anasimama na wewe. Hautahangaika tena. Nasema uko peke yako, hauko peke yako. Acha kuangalia watu wa kwenu, acha kuangalia marafiki, angalia Jehova yetu. Huyo ndiye aliye na wewe, huyo ndiye aliye na wewe. Unayejiita tasa, hiyo ni mambo ya shetani. Nimesema wewe sio tasa, Jehova yuko pamoja na wewe. Maana baada ya Ana kukutana na Jehova, tasa uliweza kuondoka. Nasema leo Jehova yuko na wewe, anataka kukuondolea utasa, anataka kuondolea vita, anakuondolea laana. Majina yanabadilishwa sasa hivi, majina yanabadilishwa, majina yanabadilishwa. Kama unaelewa, majina inabadilishwa, majina inabadilishwa. Wamekusoea kulialia, sasa hivi sio kulialia. Wamekusoea kuitisha pesa, leo hautawaitisha, utaitisha Jehova. Msaada wa karibu, Jehova anaweza, Jehova anastahili, Jehova ainuliwe juu ya maisha yako. Hautakufa, utaisha simulie matendo ya Jehova, utaisha simulie yale Bwana ametenda. Utaambia wajukuu wako zile vita ulipitia ndani, na Bwana atakukumbuka. Bwana anasema siku ya leo, nimedhihirisha maibu. Naona watu wanalipiwa manyumba, naona destiny connector Jehova anachulia juu yako. Naona kuna watu walikuacha wakakimbia, Bwana anawarejesha. Watakuja kwa heshima, watakusalimia kwa heshima, watakuita mbarikiwa, watakuita mbarikiwa. Naongea mchunga wa Jehova, anasema yuko mahali hapa kupigana na maji zako, pikana na watesi wako. Leo hii Jehova yuko mahali hapa, anamwambia ninaondoa aibu leo hii. Maibu inaondoka, hautalia kila saa. Itakuwa ni story yako ya kulialia tu. Wale wamekufaya kulialia, leo watashanga. Nasema watashanga, nasema watashanga. Watakuita mbarikiwa, watasema ameinuliwa, watasema
wachana na yeye, watasema wachana na yeye, maana wamekutafuta wakashindwa.